pambano kuu wakati wa mwisho. Kama umekuwa ukizingatia kwa wana ambao wamekuwepo na ninaamini Mungu ametujalia kuzingatia, hautachanganya haya masomo, ila yanaweka ukweli na kuupanua. Nakumbuka hapo nyuma tulikuwa na somo nasema wakati wa mwisho na pambano kuu. Kwa ni rahisi mtu akaona ha, mbona ndio lile lile? Ha, ile ilikuwa tu ni kujua wakati wa mwisho. Na wakati huo tukiangalia uhusiano na saa ya hukumu. Lakini jioni hii pambano kuu wakati wa mwisho. Kwa lugha nyingine, uzito wa somo hili hauko kutujulisha wakati wa mwisho, maana tulishasoma, tulishajifunza, ila uko kuhusu pambano kuu. Pambano kuu, hili somo limekusudia kutueleza hasa pambano hili ni kitu gani. Litatupatia mfano katika Biblia juu ya pambano hili, na maandiko yenyewe tu ndio yatakayotuongoza. Tunaposema tunapambana, tuko kwenye pambano, tunaingia kwenye pambano, halafu ni wakati wa mwisho, kama tulivyoona ulivyoanza na unavyokwenda kukamilishwa kwa kuja kwa Yesu mara ya pili. Na Mungu anataka tujue, kwa sababu Biblia imeandika pambano hili na inaandika kwa ajili ya wakati wa mwisho. Kwa hivyo tutachukua nafasi hii kuliona hili pambano, ili juhudi yangu mimi na juhudi yako wewe kama msafiri Kristo ambaye Mungu amemjalia kuwepo wakati wa mwisho, awekeze juhudi zake zote hapo, vyote alivyo navyo awekeze hapo. Maana ndio pambano tulioitwa kupambana. Ni vizuri tulifahamu na kila kitu kielekeze hapo. Na hivyo jioni ya leo, pambano kuu wakati wa mwisho. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ya 7. Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9 hata mstari wa 15. Baada ya hayo nikaona, natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu. Ni mkutano mkubwa sana ambao aliuona Yohana akiwa Patmo. Watu wa kila taifa. Kila taifa ikiwemo Tanzania. Na kabila. Kila kabila ikiwemo Wasukuma. Na jamaa. Jamaa zote. Na lugha. Kwamba ni Wanyantuzu ama ni nani. Lugha kepo na Kiswahili. Wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi. Wako mbele za kiti cha enzi. Na mbele za mwanakondoo. Huyo mwanakondoo wako hapo. Wamevikwa mavazi meupe. Meupe wamevikwa. Wana matawi ya mitende mikononi mwao. Ishara ya ushindi kama ilivyokuwa Hosana mwana wa Daudi. Wana matawi ya mitende mikononi mwao. Fungu la 10. Akumi. Wakalia kwa sauti kuu. Aha. Wakisema. Sikiliza wanavyosifu. Yaani mtafsiri anatumia neno wakalia. Hawa watu wanasifu kwa sauti kuu wakisemaje? Wokovu na Mungu wetu waketie katika kiti cha enzi. Una Mungu wetu wokovu. Na mwana kondoo. Na mwana kondoo. 11. Ndio. Na malaika wote waliokuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi. Wale malaika wote walikuwa pale.
na za hao wazee, na wale wazee, na za wale wenye uhai wanne, wenye uhai wanne, na wakaanguka kifudifuri, kaanguka kifudifuri hapo mbele ya kiti cha enzi, mbele za Mungu, wakamsujudu Mungu, wakamwabudu wakisema, sikiliza wanachosifu. Amina. Amina iwe hivyo. Baraka na utukufu na heshima. Hizo baraka, huo utukufu, hizo heshima. Na shukurani na heshima na uweza na nguvu. Uweza na nguvu. Zina Mungu wetu hata milele na milele. Hata milele. Zina yeye peke yake. Amina. Sari wa 12. Tunaenda paka 15. Akajibu mmoja wa wale wazee. Wakasemaje wale mmoja wazee? Akaniambia. Kawaambiaje? Watu hawa. Hawa watu wa vipo mavazi meupe. Wenye mavazi meupe hao. Ni akina nani? Unawafahamu Yohana? Nao wametoka wapi? Na walikotoka? Nikamwambia. Yohana akamjibu yule mzee. Bwana wangu. Oh, bwana wangu. Wajua wewe. Wewe ndiye unajua. Akaniambia. Kamwambiaje? Hao ndio wanaotoka katika dhiki iliyokuu. Hao wametoka katika dhiki iliyokuu. Nao. Aha. Wamefua mavazi yao. Wani mavazi wameyafua. Kuyafanya meupe katika damu ya mwana. Katika ziwa Victoria. Katika damu ya mwana kondoo. Katika damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo ndio iliyokuwa sabuni, ndio iliyokuwa maji, halafu ile yakitoka mavazi hayo meupe. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Kwa maana wako hapo. Nao wanamtumikia mchana na usiku. Katika hekalu lake. Askiza. Yeye. Aketia katika kiti cha enzi. Ndio. Atatanda hema yake juu yao. Taweka hema yake juu yao. Hao ni nani hao? Wametoka wapi hao? Hao wamefua mavazi yao. Kwa damu ya mwana kondoo, wana utambulisho wa huyo aliyoko hapo kwenye kiti cha enzi. Wametokea wapi? Aha. Hao wametoka kwenye ile dhiki kuu, mkutano wasiohesabika. Funuo, nataki ya dhiki. Natumia lugha kadhaa kuelezea hiyo pambano. Yani wametoka huko. Sio laki moja na banane hamna. Mkutano mkubwa. Amina. Laki moja na banane wakiwa ndani yao humo. Mkutano mkubwa. Wametoka katika ile dhiki kuu. Sasa. Unajua Daniel ameandika dhiki hii. Sisahau tunaenda kuona pambano wakati wa mwisho. Daniel alijulishwa juu ya dhiki hii. Na tunahitaji kuona namna ilivyotajwa katika kitabu cha Daniel. Daniel sura ya 9 mstari wa 27. Ndio. Biblia inasemaje? Neno la Mungu linasema naye atafanya agano dhabiti na watu wake. Gabriel anamjulisha hivyo. Aha. Narudia. Naye atafanya agano dhabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja. Aha. Na kwa nusu ya juma hiyo. Kwa nusu ya juma hiyo. Ataikomesha sadaka ya dhabihu. Na mahali pake. Mahali pake. Itasimama chukizo la uharibifu. Itasimama chukizo la uharibifu. Na hivyo. Ndio. Hata ukomo. Na ghadhabu. Iliyokusudiwa. Imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Chukizo la uharibifu. Litasimama. Hiyo ndio lugha ambayo Daniel anaambiwa, lakini baadaye itafafanuliwa vizuri. Nenda uone tena hiyo njozi ya mwisho ya kitabu cha Daniel, ambayo ni sura ya 10 hadi 12, na uone inavyotafsiriwa hicho. Soma sura ya 11 na mstari wa 31. Chukizo la uharibifu litasimama. Na wenye silaha watasimama upande wake. Ndio. Na watapatiwa unajisi mahali patakatifu. Aha. Ndio ngome. Nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku. Wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya daima. Nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Halafu wasimamisha chukizo la uharibifu.
Hiyo ndio runga ya Daniel sura ya 9, ndio runga ya Daniel sura ya 11, kwamba chukizo la uharibifu linafuata baada ya kuondoa sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya kila siku ya daima. Ni mtala wa ile sura ya 9 inazungumzia Masihi atesekae. Hiyo anakueleza litafuata baada ya kafara ya Yesu. Lakini linafuataje baadaye hilo? Biblia itatueleza bayana. Ona inavyoelezwa kwamba linafuata baada ya muda gani. Ninapenda sana Biblia kwa sababu inajieleza yenyewe. Haihitaji akili zetu kueleza, na imekwisha weka bayana. Hebu soma. Huyu anayetajwa kwenye Ufunuo sura ya 10 na Daniel sura ya 11 anazungumzia kuhusiana mamlaka ya mfalme wa kaskazini. Unajua ile sura ya 8 ina habari ya magharibi na mashariki. Lakini sura ya 11 inazungumzia mpaka ya 12 inazungumzia habari ya kaskazini na kusini. Kuna vitu tofauti hapo kidogo. Na utakuja kuviona hiyo habari ya kaskazini na kusini. Sio jioni ya leo. Na mimi Mungu anatujalia kabla hatujamaliza mkutano hii. Jinsi ambavyo Mungu anataka ujumbe huu wa saa ya hukumu ueleweke kwa watu. Haleluya. Amen. Ueleweke kwangu na ueleweke kwako. Amina. Kwa hiyo wakati anazungumzia kwamba sadaka ya kila siku ama ya daima itaondolewa, ndipo chukizo lisimame. Alikuwa anazungumza juu ya utendaji wa mamlaka ya mfalme wa kaskazini. Leo elewa tu mfalme wa kaskazini, kwa sababu hatuko kumweleza ni nani. Na atakapoeleza huyo ndipo tutakuja kujua bali ya pembe ndogo huko baraka. Lakini hebu nenda sasa, anatueleza utendaji huo umekusudia kufanya nini. Na unajua ile mstari wa 40 anasema wakati wa mwisho. Yaani anatueleza hayo mambo yanatendeka wakati wa mwisho. Na anafanyaje? Soma tu mstari wa 44 na mstari wa 45 Daniel 11. Lakini habari zitokazo mashariki na kaskazini zitamfadhaisha. Haya, atatoka kwa ghadhabu nyingi. Atakuwa na ghadhabu nyingi ili kuharibu. Anakwenda kuharibu, kuondolea mbali watu wengi. Naye ataweka hema zake za kifalme. Weka hema zake za kifalme kati ya nini na nini? Kati ya bahari na mlima. Kati ya bahari na mlima. Takatifu uzuri wake. Uzuri. Sasa uone naenda kwa vitu. Ndio. Ukisema kati ya bahari na mlima, alafu nakuja mtakatifu wa uzuri. Na ndio utasema uzuri wake. Narudia. Baba sasa mashauri atakuja na mic. Na ataweka hema zake za kifalme kati ya mimi na mimi. Kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri. Na vizuri ujue bahari ni watu wasiona Mungu. Mlima mtakatifu wa uzuri ni kanisa waaminio. Yaani hii huyu mfano wa kaskazini anaweka hema yake ya kifalme. Na tulisoma pale kwenye Ufunuo sura ile ya 9, Mungu ataweka hema yake. Mzuri ujue anapozungumza hema. Leo sikuzungumzia habari hizo. Kama hiyo hema ya Mungu haitakuwa juu yetu, basi kuna hema ya yule kama atokaye kaskazini. Lakini kinachomkasirisha, anakwenda kuharibu, kuangamiza watu wengi. Wakina nani hao? Mlima mtakatifu wa uzuri. Kwa hiyo anachozungumza, anakwenda kuharibu waaminifu. Niposa mstari wa kwanza Daniel sura ya 12 anatueleza hicho ni kitu gani hicho. Wakati huo Mikaeli atasimama jemadari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Ni kipindi gani hicho, malizia msomaji? Na kutakuwako na wakati wa taabu. Mkono wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa. Mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Yaani wataokolewa wale tu wale kwenye kile kitabu. Tena wengi. Hapo nasoma fungu ngapi? La pili. Nikwambia simi saka utupa na hujili.
La kwanza pekee. Kutakuwepo na tabu. Biki. Ambayo anaambiwa Daniel haijawahi kuwepo kama hiyo. Kwa hiyo anaelezea wakati wa chukizo wa uharibifu. Sasa anamuelezea hiyo ni tabu, hiyo ni dhiki, haijawahi kuwepo. Tunataka kujua inafuata baada ya muda gani hiyo. Unajua tunaiangalia hiyo dhiki kuu hiyo inavyotajwa hapo ili tulione hilo pambano lenyewe. Katika Danieli sura ya 12 mstari wa 11 na 12 anatupatia vipimo vya kutumia. Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima, tangu sadaka ya kuteketezwa ya daima ile ambayo imetajwa katika ile Danieli 9:27 ikatajwa Danieli 11:31 sasa inatajwa katika Danieli 12:11 baada ya sadaka ya kuteketezwa ya daima, aha, itaondolewa, itakapoondolewa na hilo chukizo la uharibifu, na chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, aha, itapata siku 1290. 1290. Usikiri wamekosea. Wako sahihi. Kisha akatuambia neno jingine. Mstari wa 12. Heri angojae. Heri anayengoja. Na kuzisikiria siku hizo 1335. Hizo siku ziweke tu kwenye mabano. Tukutana sana nazo siku ya sabato. Kwa nini? Kwa sababu kidani ya metaja vipindi vitatu. 1260. Dani ya sura hiyo. Ya 12. Wakati ya 2:30 wakati. Halafu anataja tena. Siku ya 1290. Kisha akasema wamebarikiwa. Wale watakao singojezo siku ya 1335. Takapo fika hapo utakuja kuona. Na anataja zote kwa kipindi hicho hicho. Zote zinaanza hapo. Kuna tofauti kidogo tu. Na kwa nini ametofautisha hapo wakati anazungumzia kipindi hicho hicho, kama ilivyokuwa wakati ya 2:30 wakati. Na hiki yote vinazungumzia ndani ya wakati wa mwisho. Anachoeleza hapo ni nini? Anasema hivi, yani chukizo la uadibifu ambalo linazungumzwa hapo na kuletwa kwa taabu ijayo. Kuna tafsiri ya chukizo la uharibifu ambayo imetajwa, wakatafsiri wakati wa Tito mwaka wa 70, wengine wakatafsiri katika zama za giza. Lakini sikiliza ambacho kinasemwa hapo kwa Danieli, hazungumzii wakati ule wa kuanguka wakati wa majeshi ya Tito ya mwaka 70 baada ya Yesu. Ingawa Yesu pia amezungumza kwenye Mathayo 25, lakini pia hazungumzii wakati wa zama za giza. Habe kile kipindi cha wakati ya 2:30 wakati. Hii anaelezea baada ya hapo. Ndipo anazungumzia wakati wa mwisho. Kwa lugha nyingine anachosema ni hivi. Anaelezea hiyo dhiki inayotajwa hapo. Ni ile ya wakati wa mwisho. Hiyo ndiyo inayotajwa kwenye Danieli hapo. Na sasa hiyo dhiki Yesu aliisema hivi. Yesu aliisema hivi. Katika kitabu cha Luka sura ya 21 na mstari wa 25. Yesu alisema dhiki ya wakati wa mwisho. Ndio maana tunasema hii ni pambano, lakini wakati wa mwisho. Ndio maana tunaiona hiyo dhiki inayotajwa, hatuweke akili zetu kwa ile ya 70 AD wala ya kipindi cha wakati 1260 kwa maana ya siku ama miaka. Ila baada ya hayo dhiki inayofuata hapo, wakati wa mwisho, hiyo ndio inayotajwa hapo kwenye Danieli. Na ndio Yesu anaitaja katika Luka sura ile ya 21 mstari wa 25. Neno la Mungu linasema tena kutakuwa na ishara katika jua. Katika jua. Na katika nini? Na mwezi. Katika mwezi. Na nyota. Nyota. Na katika nchi, na katika nchi dhiki ya mataifa. Dhiki ya mataifa. Wakishangaa kwa uvumi wa bahari. Wakifanyaje? Wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Wakifanyaje mkutano? Wakishangaa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Na yani bahari
kile kile kile. Unajua bahari hasemi ni mawimbi, atatemeko la tsunami. Anazungumzia maji kwa maana hicho hicho ambacho Ufunuo inaielezea, bahari kwa maana ya watu wasio na Mungu. Yaani watu wanashangaa. Nasikiliza anachomalizia, hebu sikiliza anasemaje. Watu wakivunjika mioyo kwa hofu, wakijawa hofu na kuvunjika mioyo yao, na kutazamia mambo yatakayo upata ulimwengu, wakiwa wanakodoa macho nini kitakuja mwaka ujao, kama hali iko namna hii habari gani mwaka ujao, wakivunjika moyo, wakikata tamaa kwa mambo yanayokuja, hawana hofu, so hawana tumaini nini kinafuata, hofu imetanda, wakishangaa mambo yanayokuja kupata ulimwengu. Kwa kuwa nguvu za mbinguni, nguvu za mbinguni zitatikisika. Kuna nguvu za nchi na kuna nguvu za mbinguni. Hapa Yesu anasema nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapa hasemi tetemeko, hapa hasemi tsunami, anazungumzia anga na kuashiria kushangaa kwa wanadamu. Na nini kinasemwa hapa? Maana ametuambia watu watashangaa, wakikata tamaa, wakijawa hofu, wakiwa wanashangaa hivyo. Biblia inatueleza hao wanaoshangaa ni akina nani? Ambao wana hofu ya mambo yajayo ni akina nani? Wale wanaokata tamaa na maisha haya ni wakina nani? Biblia itatuambia Ufunuo sura ya 17 na mstari wa 8. Ufunuo sura ya 17 na ule mstari wa 8, wakina nani hao wanaoshangaa? Yule mnyama uliyemwona alikuwako, alikuwako naye hayuko, kisha hayuko naye yu tayari kupanda na kutoka kuzimu kwenda kwenye nini? Kwenda kwenye uharibifu. Kwenye uharibifu. Na hao wakaao juu ya nchi, wakaao juu ya nchi, wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima. Haleluya, haleluya. Wasioandikwa kwenye kitabu cha uzima, sio cha Nyamanoro SDA, cha uzima. Amen. Hao watafanyaje? Hao watafanyaje? Watasajaa. Hao ndio watakao shangaa. Yaani unajua Biblia ni ajabu sana. Wakristo walio kwenye kitabu cha uzima hawashangai msukosuko wa nchi na bahari, hawashangai vita na tetemeko, hawashangai nguvu za mbingu zinazotikisika, hawashangai COVID, hawashangai saratani, hawashangai vita na njaa walio kwenye kitabu cha mwana kondoo. Hao hawashangai. Amen. Hawana hofu hao. Hawakati tamaa hao. Yaani Biblia inatueleza ni hivi, wasio kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo, ila wako kwenye vitabu vya madhehebu, kwenye vitabu vya ushirika wa kanisa, kwenye kitabu cha uzima hawapo. Hao ndio wanaochemka. Moyo unapripuka, wala unatulia. Presha inapanda, presha inashuka. Wanashangalia COVID, wanashangalia tetemeko, wanashangalia vita, wanashangalia njaa, wanashangalia. Yaani hao ndio wanaokushangaa. Lakini Yesu akisema hivi, watu wake wayaonapo hayo, wao wanachangamuka. Amen. Wokovu wao umekaribia. Amina. Utaelewa tu. Watu ambao wamewekeza akili zao kwenye dunia, maisha yote hao unayoyaona haya ni alamu, ni kimora tu. Kinakwambia changamuka wewe, karibu unaenda nyumbani. Amina. Mchangamuka. Wakati watu wana pressure na dunia hii, wewe changamuka. Karibu tunazingia mbingu. Alafu watu wa Mungu ndio wangelikuwa wanawatafsiria watu matukio yanayoendelea. Jamani, mnajua ni nini? Tetemeko mnaelewa ni nini? Kwa nini tsunami? Kwa nini kibuga jobo? Kwa nini si kitu gani? Tunaelekea nyumbani. Amina. Lakini Wakristo ndio wanaharisha. Ndio wana tumbo la kuhara. Kristo fake huu. Fake kabisa. Unaotoa machozi na saratani, fake. Wanaogopa COVID, fake. Kiuno kimelekea, magoti yamegongana. Watu wa Mungu wakiona haya wanasherehekea. Yesu yuaja tena. Amina. Ukilazwa chini kwa COVID, ni kwa kitambo. Yesu atakuja.
tutatoka kwa jeuri. Mina imani ina jeuri wewe kuliko pawa mambura. Miaka themanini kitu kuna mtu alikuwa anaitwa pawa mambura analala chini na ngome inapita. Raisi kwa kifua kilikuwa kinakamata neno. Kwa hiyo anapoeleza Yesu ya kwamba watu watakuwa na msukosuko, wanashangaa, wanastaajabu. Wanaostaajabu ni wale ambao majina yao hayako kwenye kitabu cha uzima. Na unajua sio hiyo tu kushangaa. Hebu nenda, nenda 13 Ufunuo, uangalie ule mstari wa 8. Biblia inatueleza wazi kabisa pambano kuu wakati wa mwisho, katikati ya hofu na msukosuko. Watu wakiutazamia atakayopata ulimwengu, Wakristo wako nomo, hawana pressure, hawana chochote, kila kitu kiko kawaida. Siri yao ni nini? Majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima cha Mwanakondoo. Hao watakuwa mbele za kiti cha enzi. Haleluya. Ufunuo 13 mstari wa 8. Biblia inasemaje hapo? Ndio. Na watu wote wakao juu ya nchi. Wote wakao juu ya nchi. Watamsujudu. Watamsujudu yule joka. Kila ambaye jina lake halikuandikwa. Halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwanakondoo. Mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Yaani ndugu zangu sikiliza. Unajua wasikutishie huko na misumari, wasikutishie watakuchuna ngozi, wasikutishie eti si watakuchoma moto. Unajua hivi vitu ni vya kutishia wasiojua Biblia. Biblia inasema hivi, kwamba unajua unabii wa Danieli ama Ufunuo. Kwamba uko tayari ama uko tayari. Hivyo vyote havisaidii. Kinachosaidia ni nini? Majina yao yako kwenye kitabu cha uzima cha Mwanakondoo. Yaani siri yako na ya kwangu ni jina langu liko wewe pale. Kuna wakati huwa anashangaa mtu anaomba, "Mungu, tuandike majina yetu kwenye kitabu cha uzima." Wewe kama umetoka kuomba acha. Usifikiri Mungu ni mchungaji semba anayekumbushwa watu waandike. Na unajua kuna wakati mpaka tunakwenda kwenye kazi ya Mungu, hatuandiki kwa sababu tumeomba. Hakuna. Tunaenda kuona namna ambavyo tunaingia pale. Na unajua ndugu zangu wapendwa, hii ndio maana hata watu wengine wakikutana hatua za nidhamu, wanajificha ficha, wanajifunika funika. Mchungaji siku moja ameitwa na fundi. Anamwambia njoo nisaidie kurekebisha nyumba yangu hapa. Akamwambia, "Samahani mchungaji, niko mara fulani, chukua tu hapo usafiri uje, utakuta au hospitali ndio kwa utanikuta." Basi akashika usafiri akaenda. Kusema ya njia zingine huwezi kupita na gari. Kwa hiyo akaiacha hapo akatembea. Njoo huko akasema naye. Kugeuka hivi kuna baa iko pale. Kuangalia hivi jicho anaona ni mshiriki, muumini mwenzake, ameweka moja baridi na moja moto. Basi akasema ngoja nikate kwanza nianze na huyu. Kumbe hajamuona. Alipoinua macho anaona pasa karibu na vitu bila anakuja. Yeye akafikiri pasa hajaona. Akatoa ile moto akaweka chini, akaacha baridi juu. Wakristo wanaofuga minyoo, wanaogopa waumini wenzao badala ya kumwamini na kumwogopa yeye. Cheni Mungu na kumtukuza. Basa alipofika kabla ya msalimia akainama, akaichukua kwenye uvungu wa meza akaweka juu, alafu akampelekea mkono. Akamwambia, "Unakunywa maji taka? Wewe umekuwa jarara." Kwa hiyo ikipatikana mtu asajiliwe kiroho anajificha, ikija ajenda ya kuwatenga ushirika, wanafikiri kutengwa kwenye kitabu cha uzima cha Mwanakondoo. Hiyo maana tunahangaika hivi. Sikizeni wapendwa, lile jina linaingia mara moja mtu anapoamini akabatizwa, linaingia mara moja na